tunaweza tukawa nao, lakini ni kwa sababu ya uwezo wa Mungu na rehema za Mungu ambazo zimekuwa sababu ya sisi kwa hivi ama sisi kwa hai. Kama nilivyosema kwamba maana hatuishi kwa kuwa tuna nguvu ama kwa kuwa tuna uwezo wa kuishi, lakini tunaishi kwa sababu ya yule ambaye tulitoka kwake na mwisho tutarejea kwake. Namshukuru Mungu kwa ajili ya pumzi, kwa ajili ya uhai, kwa ajili ya uzima kidogo ambao amenijalia. Nami kwa ajili hiyo sioni haya ama sioni aibu kumshukuru Mungu kwa hiki kidogo ama kichache ambacho amenipatia, ama neema hii kidogo ambayo amenipatia. Na katika neema hiyo ambayo Mungu amenijalia, na mimi nakuwa napenda angalau niongee mawili matatu, kwa sababu ninachojua ni kwamba wote ni watu wa Mungu na tulitoka kwa Mungu na tuliumbwa na Mungu, na mwisho yote tutarudi kwake. Lakini yote katika yote ni kwamba tunakumbushana kwa habari ya maneno ya Mungu, kwa vile ambavyo inatupasa tuwe ama inatupasa tuishi, kwa kuwa tunakumbushana kwa habari ya maneno ya Mungu kwa vile ambavyo tunapaswa kuishi ama tunatakiwa kuishi. Kwa kuwa nasemaga mara kadhaa kwamba hakuna kitu ama hakuna jambo ambalo Mungu analifanya kwa bahati mbaya, lakini kila kitu ambacho Mungu anakifanya kwenye maisha yetu kuna makusudi ama kuna jambo ambalo anakuwa amekusudia ya kwamba lifanyike kupitia maisha yetu ama kuishi kwetu. Kwamba kama Mungu ameniacha hai, na kuna baadhi ya ndugu zetu wenda tulikuwa nao wiki iliyopita, lakini leo kufika siku ya leo hatupo nao, na wapo pale ama wapo kwenye mazingira yale, si kwamba walipenda ama wanapenda wawe mazingira yale. Kuna wengine walikufa, kuna wengine walipata ajali, kuna wengine wanaumwa, wana hali mbaya, wanapitia hali mbaya za hapa na pale. Ila mimi na wewe Mungu ametuacha bado tupo hivi, kwa kuwa kama naweza nikaa nimesimama kama hivi, kuna watu ambao hawana uwezo wa kusimama. Kama naweza nikaa nenda kazini, kuna watu ambao hawana uwezo kufanya kazi. Kama kuna kitu chochote ambacho naweza nikaa nakifanya, kuna watu ambao hawana uwezo huo. Kama naweza nikaa na kula chakula, kuna watu ambao kula chakula hawana uwezo huo. Lakini je, kwa nini Mungu ametuacha hai? Ametuacha hai kwa ajili ya nini? Nasemaga mara kadhaa kwamba jambo lolote ama tukio lolote lililompata mtu yeyote wa aina yoyote, muda mwingine ni fundisho ama ni indicator ya kwamba lile jambo kama ni baya kama ni jema, hata mimi linaweza likanifikiria kwamba kama ni mabaya yanaweza kama yametokea kwenye maisha ya watu wengine. Lile muda mwingine linakuwa linanionyesha kwamba hata mimi naweza nikapatwa na yale ambayo wamepatwa wao. Yaani hali zile kama za magonjwa, kwa kuwa wanaumwa si kwa kuwa wanapenda kumwa ama wawe pale. Wengi wao wengi hao ambao walikufa labda haina maana kwamba walikuwa wanapenda kuwa pale ama pale walipo, na wenyewe walikuwa na mipango tu ya kawaida, na wenyewe walipenda waendelee kuishi, waendelee kufanikisha vitu mbalimbali kwenye maisha yao. Lakini leo hatupo nao. Tujiulize kwamba Mungu ametuacha hai kwa ajili ya nini? Ama ametuacha wazima hivi kwa ajili ya nini? Kwa nini Mungu ameamua kufanya hayo? Au je, kwamba Mungu amefanya hivi ama ametuacha hivi kwa kuwa kuna kitu ambacho Mungu anatutegemea sana, kwamba yani Mungu bila sisi yeye hawezi chochote na si chochote. Kwa nini ametuacha? Lakini tukisema kwamba ni hivyo tunajidanganya, kwa kuwa kila agizo na maandiko yanasema kwamba maana kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa ajili ya kuonya watu, kuadabisha watu kwenye maisha yao. Anasema kwamba kwa nini Mungu ametuacha hai? Na naongeaga mara kadhaa kwamba uhai tulionao ama uzima tulionao ni kama zawadi kutoka kwa Mungu. Na kama ni zawadi kutoka kwa Mungu, basi kuna jambo ama kuna kitu ambacho Mungu angetaka kwamba akione ama aone tunapatikana, tunaonekana katika njia yake ama katika maagizo yake aliyoyaweka katika vitabu vya dini, katika Biblia takatifu na maandiko mbalimbali.
na ninachojua ni kwamba hakuna maagizo ya Mungu ambayo Mungu aliyaweka ili atukomoe, lakini kila jambo ama kila agizo ambalo Mungu aliliweka kwenye maisha yetu ama kwenye maisha ya wanadamu aliliweka kwa ajili ya watu ama sisi tujipatie faida katika kila tendo jema tunalokuwa tunalifanya. Katika kila kitu ambacho tunakuwa tunafanya tujipatie, maana yake tusijipatie hasara kwa namna yote ile. Sasa unaona ni kwamba natoa mfano mara nyingi ama mara kadhaa ya kwamba inatokea mtu amekushonea nguo nyeupe ili uvae, na si kana kwamba labda amekuazimisha ama amekukopesha, amekupa kama zawadi, alafu hiyo zawadi aliyokupa ama aliyokupatia akaiona hiyo nguo nyeupe kabisa, white kabisa, akaona hiyo nguo ni kama unaikatia mkao na bebea mkao, unafanyia shughuli ambazo tafanya ile nguo isikae kwenye namna ama hali ya ubora ambao ilitakiwa kuwa nao, lakini akakuta kwamba una matumizi mabaya juu ya kile kitu ambacho amekupa. Ni kwamba yule mtu ni kweli huenda kukuazimisha ama kukopesha, lakini atavunjika moyo ama hataona sababu ya kukupa kingine na kingine ama kukutendea jambo lingine. Atavunjika moyo, na hasa kama alijua kwamba ulikuwa na akili timamu, atavunjika moyo kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo kwamba hata sisi ndivyo ambavyo tunakuwa hivyo kwa Mungu, kwamba hatujui kwamba kwa nini Mungu ametuacha hai mpaka siku ya leo. Na ni kweli tumetoka nyumbani tunaenda makazini, hata mimi mwenyewe naenda kazini. Naenda kazini, hatujui kwamba kwa nini Mungu ametuacha hivi. Lakini kama nilivyosema kwamba jambo lolote ambalo Mungu jambo lolote ambalo linatokea kwenye maisha mtu mwingine, lile mara nyingi ni fundisho ama ni onyo. Ndio maana nasema ukiona mwenzako ameoga inaweza kwa kutia vitu kama hivyo. Sasa ni kwamba ninachojua ni kwamba kama Mungu ametuacha hai kwa ajili ya makusudi yake ya milele. Na kwenye kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo ama sina furaha katika miaka hiyo. Lakini pia Mhubiri leo anasema kwamba hakuna jipya chini ya jua. Anasema bali yaliyoko sasa yaliwahi kwako kwa nyuma. Vitu ambavyo naweza nikana vifanya sasa hivi kuna watu ambao walivifanya hivyo. Sasa kwenye Mhubiri pale 12 mstari wa kwanza anasema mkumbuke. Sasa kama nilivyosema kwamba maagizo yote ya Mungu yapo kwa ajili ya kutupa faida, ama ili sisi tusipate hasara kwa namna moja ama nyingine. Kwamba alivyosema kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, hakuwa na maana kwamba anaongea na vijana peke yao, lakini alikuwa anaongea na moyo wa kila mtu, kwamba mkumbuke Mungu ungali bado ni mzima, mkumbuke Mungu ungali bado uko vizuri, unaona hauna changamoto, hauna tatizo yote. Mkumbuke Mungu katika kipindi ambacho Mungu amekuacha hai ama amekuacha mzima. Huenda naye mwenyewe anaweza akakukumbuka kipindi fulani, kipindi cha tabu yako ama kipindi cha shida yako ambacho kipo mbele yako. Kwa sababu nyakati zilizo mbaya ama nyakati ngumu ni nyakati ambazo zipo mbele yetu, ama zipo mbele yetu, ni nyakati ambazo zitamjia kila mtu kwa wakati wake ama kwa majira yake. Ni nyakati hizo zipo. Anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Anasema kabla hazijakaribia siku ama miaka ambayo utasema kwamba sina furaha katika siku hizo. Maana yake ni siku za maumivu, siku za magonjwa, siku za maumivu hapa na pale. Ni kwamba ni wewe tujue kwamba sisi kama wanadamu tumepewa kuishi kwa muda. Uhai tulionao, uzima tulionao ni kama zawadi kutoka kwa Mungu, na ni kama zawadi kutoka kwa Mungu mwenyewe. Na hakuna kitu ambacho kitadumu milele isipokuwa neno la Mungu ndilo ambalo litadumu milele. Lilikuwapo na litazidi kuwapo tena na tena. Lakini nasema nini? Kwamba tunakumbushana kwamba tujiulize, tujitafakari kwamba nafasi ambazo Mungu ametupa ama ametujalia tuzitumie katika kufanya yale ambayo tulitakiwa kufanya, ambayo ni mema. Kwa kuwa ninachojua ni kwamba Mungu ni matendo mema na shetani ni matendo mabaya, ambayo yanaweza yakawa yanafanywa ama yanatendwa na mtu yeyote yule. Neno la Mungu siku zote linataka
tuyafanye hayo ama tuyatende hayo. Kwa sisi kama wanadamu hatujui kesho yetu, hatujui wakati ujao, hatujui majira yajayo, mbele yetu kitatokea nini, Sasa ni kwamba kufanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya ambayo ni mema, sio tafsiri ya kwamba sisi hatutakufa, lakini ni kwamba kufanya mema kunatuandalia kesho nzuri ama kesho ya baraka, kwa kuwa maandiko yanasema kwamba maana apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Kwamba katika uzima wetu, katika uhai wetu tujiulize kwamba kwa nini Mungu ametuacha hai, lakini vema zaidi katika kila nafasi ama kila mwanya ambao tunaupata tutumie katika kutenda mema. Dini yako, kanisa lako likusaidia kufanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya, kutenda matendo mema, kwa kuwa wewe haujui kesho yako. Wewe hujui kesho yako, ila anayejua kesho yako, anayejua baada yako ni Mungu peke yake. Ni vizuri zaidi ungemwelekeza huyo maisha yako yote, maisha yako, utu wako, jana wako, ubaba wako, mama wako, kwa kuwa maandiko yanasema kwamba mkabidhi Bwana njia zako zote, naye atakusaidia ama atakuongoza pia, naye atakusaidia pia kwa namna moja ama nyingine. Watu wa Mungu, sisi kama wanadamu hatujui kesho yetu, hatujui wakati ujao, hatujui majira yajayo yatakwaje, isipokuwa anayejua ni Mungu peke yake. Na kama ni Mungu ambaye anajua kesho yetu na sisi hatujui, ni vema zaidi ama ni vizuri zaidi tungeakabidhi, tungeelekeza maisha yetu kwa Mungu, kwa kufanya yale yaliyo ya Mungu, kwa kuwa kumpenda Mungu hatumpendi kwa vinywa vyetu, kwa kuwa tumesema kwamba tunampenda Mungu. Muda mwingine upendo wetu kwa Mungu unajulikana kwa maisha yetu, lakini pia muda mwingine kufanya mabaya, muda mwingine ndio kumpenda shetani, kwa kuwa maandiko yanasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Hakuna kitu ambacho kitadumu milele, hakuna ujana wote, hakuna umama wote, hakuna ubinti wote ambao utadumu milele, isipokuwa kitakachodumu milele ni neno la Mungu ama ni Mungu mwenyewe, na matendo yako ambayo utakuna yatenda ndiyo ambayo yatakuwa pamoja nawe. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo anasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya tabu zao, maana matendo yao yafuatana nao. Hajataja kwamba kitu alichonacho, kama ni mimi hapa nimebeba spika labda itakuwa pamoja nami au itafuatana nami. Anasema kwamba maana matendo yangu yatakuwa pamoja nami, yatafuatana nami. Matendo yani maisha yangu nilionayo. Watu wa Mungu, tunakumbushana tusisahau kwa kuwa tupo duniani, kama Mungu ametupa uhai tulionao, uzima tulionao kama zawadi, ni vema zaidi tungeutumia katika kufanya yale ambayo tulitakiwa kuyafanya, ambayo tulipaswa kuyafanya. Biblia ama maandiko matakatifu ina karibu neno moja ya kwamba mwanadamu aache mabaya na afanye yaliyo mema. Lakini Yesu pale anaongelea kwamba maana ninyi bila mimi ninyi hamwezi neno lote, ya kwamba haijalishi kwamba tutataka kufanya vizuri kwa namna gani, lakini kama tutakuwa tumekosa msaada wa Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha yetu, ni kwamba lazima tu tutakosea, iwe kwa kutaka ama kwa kutotaka. Bila msaada wa Mungu, bila neema ya Mungu, ubaba wote, iwe ni kijana iwe ni binti, peke yako hauwezi. Wewe mwenyewe ni kweli wewe kuna maeneo ambayo unaweza kuwa unafanya vizuri, lakini bila msaada wa Mungu, bila neema ya Mungu kwenye maisha yako, lazima tu utafanya makosa, lazima tu utakosea. Hata kama utafanya mema, basi hauwezi kufanya kwa ukamilifu au kwa namna ambayo Mungu alitaka ufanye, alitaka utende, alitaka uenende katika hivyo. Ni kwamba ninachojua ni kwamba kama ni vijana ama ni kwamba vipo vitu vingi ambavyo tunavifanya na si kana kwamba tunavipenda sana, ila kwa kuwa tumekosa msaada wa Mungu, ndio maana tunajikuta tumeshakosea ama tumeharibu kwa namna moja ama nyingine. Ni kwamba huenda wengi kwamba tunaweza tukaa tunavuta mibangi, tunafanya umaraya, tunavuta sigara, tunajizini, tunajichua, tunafanya mambo mengi sana hapa na pale. Na kwa sababu ya dhambi yenyewe ilivyozidi kuendelea sana, na unashangaa na wenyewe kama ni wanaume nao wanapandana wao kwa wao, kwa sababu dhambi hatua pia iko ndani hatua.
kwamba utakapofanya jambo fulani ama baya fulani lazima utatafuta kufanya vizuri zaidi ama zaidi ya vile unavyofanya. Ni kwamba dunia imeendelea sana, lakini ni kwamba ninachojua ni kwamba si wote wanaofanya mambo kama hayo wanakuwa napenda sana, kama ni kuvuta mibangi, kuvuta misigara, kufanya umalaya, kujichua, kufanya matakataka hapa na pale. Sio wote anapenda lakini ninachojua ni kwamba ukikosa faraja ya Mungu kabisa itokanayo na neno la Mungu, lazima tu utafanya mabaya. Hata kama utafanya kwa namna ile kubwa zaidi ama kubwa zaidi, yani lazima utakosea tu, utavuta mibangi tu. Na katika mibangi hiyo sio kwamba itakuwa mizuri sana, ina manukato mazuri sana. Utavuta kwa sababu muda mwingine umevuruga, kwa sababu sisi wanadamu ni mazingira machache, hasa kwa nchi zetu za Kiafrika. Ni mazingira machache sana ambayo yanatuhamasisha sisi tufanye mema. Ni mazingira machache sana, lakini mazingira mengi sana yanatuhamasisha tufanye vibaya. Mengi sana yanatuhamasisha kwamba tusifanye vibaya. Katoto katakukera, utakatukana, utakazaba kofi, utafanya hivi, yani utafanya mambo ya hapa na pale. Lakini kusema kweli, watu wa Mungu, tulizo la kweli, unajua muda mwingine kwamba dereva mzuri ama fundi mzuri anakuwa ni yule ambaye amekiunda kitu chenyewe. Kama ni gari, fundi mzuri mara nyingi ni yule ambaye ameliunda hilo gari. Sasa hata si wenyewe kwamba tiba ya kweli ya mioyo yetu, ya maisha yetu ipo katika neno la Mungu. Lakini kwenye zinaa hakuna majibu. Na huenda mwenyewe umezini sana tangu ulivyoanza, ulivyokaa na watu walioharibika wakufundisha la ama utamu ulio kwenye zinaa, lakini mwisho yote ni kwamba ule utamu haukupeleka popote. Unafanya vitu tangu uanze kufanya mambo kama hayo, hakuna faida ya moja kwa moja uliovumbua. Ni kwa hiyo unasema napata raha wakati ya kuzini, lakini mwenyewe ukisha zini unajiona wahovyo sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kila ambacho umekifanya ama umekitenda. Unavuta mibangi, sio kama mibangi inakuwa mitamu sana. Mimi mwenyewe nikipitaga mahali fulani, ni kweli sijui, lakini nikipitaga maeneo ambayo wanavuta, nikisikia harufu nasema ile kwa kweli shetani sio mzuri kabisa. Kwa hiyo Mungu tunakumbushana, uhai tulio nao tumepewa kama zawadi. Sisi wanadamu kama wanadamu hatujui kesho yetu. Anayejua ni Mungu peke yake. Anayejua ni Mungu peke yake. Ni vizuri zaidi maisha yetu, baba wetu, mzee wetu, tukamwelekezea Mungu aliye hai katika kufanya yale ambayo tulipaswa kuyafanya, tulitakiwa kuyafanya. Kwa kuwa matendo yetu ama maisha yetu ndiyo ambayo yatasimama pamoja na sisi katika siku ile kuu ama siku ya hukumu. Lakini muda mwingine dhambi, ubaya wa dhambi si kwa kuinaitwa dhambi, lakini ubaya wa dhambi ni madhara yatokanayo na dhambi yenyewe. Kwa kuwa marupurupu ya ubaya ama wema uliofanya sio tu baada ya maisha haya, baada ya kufa, lakini lazima unachokifanya lazima utakivuna hapa duniani. Lazima hapa duniani na baadaye maisha yale baada ya maisha haya. Watu wa Mungu, sisi ni washauri, ndio maana neno mhubiri. Kwa kuwa neno mhubiri maana yake ni mshauri. Mshauri hakulazimishi, yeye anakushauri kwamba ni vizuri zaidi ungechagua njia hii. Kwa kuwa njia hiyo kama ni ya mibangi, sio malaya, uchafu hapa na pale ambao unaweza ukawa unaofanya, unaotenda hata kwa siri. Kwa kuwa ni kweli unaweza ukawa unatenda kwa siri, hakuna mtu unasema anayekuona, lakini yupo Mungu ambaye anakuwa anakuona, na yeye ndiye ambaye atakuhukumia adhabu. Sasa yote hayo yapo mikononi mwako, ni wewe mwenyewe, lakini tunakumbushana tusisahau tupo duniani. Uhai tulio nao hatujui kesho yetu. Wale wote waliokufa sio kwamba wote walipenda kwamba watakufa leo, wangekufa jana, wangekufa juzi, ila wakajikuta wapo mahali pale. Tuelekeze maisha yetu kwa Mungu, kwa kuwa sisi wenyewe hatuwezi. Hata kama labu na mke unakamke kako, lazima tu utakatamani kamke kapili, lakini mke wa pili yule haina maana kwamba atakuwa na maajabu yote. Lakini kwa kuwa umevurugwa, utatamani tena upate pisi nyingine, lakini sio kwamba ile pisi itakuwa na maajabu yote. Tujitafakari, kwa nini Mungu ametuacha hai? Kwa nini Mungu ametuacha wazima? Zamani tulikuwa nasema wanakufa vijana, wazee peke yao, lakini siku hizi wanakufa hata vijana pia.
Kijana mwenzangu wa aina yoyote, iwe kijana wa kike wa kiume, vyovyote vile ulivyo, hautakuwa hivyo milele. Kama una nguvu unasema ni mrembo, hautakuwa mrembo milele. Kuna kipindi ambacho urembo wenyewe utakukataa, ila hesabu ya maisha yako itakuwa ndio pale kwamba ulisije katika kipindi cha ujana wako, katika kipindi cha ambacho ulikuwa na nguvu. Lakini hata wewe mwenyewe unaweza kusema ni baba, kwa kuwa naongea na moyo wa kila mtu. Ujitafakari, kwa nini Mungu amekuacha hai? Kama utajua, basi Mungu mwenyewe atakufundisha kwa njia nyingine ama kwa njia zake mwenyewe, kwa kuwa Mungu mwenyewe